Hii Jumatano tarehe 30 Januari 2026, liwali wa jimbo ya Kivu Kaskazini Bahati Musanga Erasto aliondoka kwenye ofisi yake mjini Goma na kuelekea wilayani Masisi katika eneo ya uchimbaji madini ya Rubaya iliyoko katika usultani wa Bahunde. Akisindikizwa na baadhi ya wanamemba wa ofisi yake, mwenyekiti wa jimbo alikuwa na lengo la kuomboleza na jamaa zilizokumbwa na msiba kutokana na mporomoko wa udongo katika mlima wa uchimbaji madini eneo hii. Msiba huu uliotokea Jumatano iliyopita ulisababisha vifo vya watu kama vile walivyoshuhudia wakaaji hawa. Kati hapa hivi kwa juu mvula ilikuwa inanyesha, maji inakuja inaingia katika hiyo kasile yenyewe ilikuwa hapa hivi. Kisha watu tunaendelea chimba humu chini. Njoo mvula ilinyesha, ikisha maiza nyesha. Njoo mporomoko sasa ikitoka ikipiga watu wote wakakufa. Wamoja walikuwa katika chini ya shimo, wamoja walitoka, wengine wakabikia ndani basha kufa. Hiyo kizi ilikuwa. Ilikuwa saa 9. Ilikuwa juzi zimeanza kupatikana wenyazo walina zizika. Bahati Musanga Erasto mbele ya raia wa Rubaya ambao wengi miongoni mwao ni walioguswa kwa ukaribu na mbali na msiba huu, amechukua muda wa kutoa pole kwa jamaa hata na wakaji wote wa Rubaya kwa ujumla. Hapa pia liwali wa Kivu Kaskazini alichukua mikakati mbalimbali kwa kukinga aina ya ajali hizi katika migodi ya madini. Tunafika hapa juu ya kuwapatia pole uongozi wa chama kuanzia ku coordinateur politique na coordinateur militaire bali tutumana hapa tukuye hapa tubambie pole ya hii shida yenye imebafikia. Mubatu wenye wanatusaidiaka sana mwa hii voyage yenye tuko ndani ni population ya Rubaya. Tunabashukuru sana sana kwa kazi yenye mnatusaidia kwa kuleta mabadiliko kwa nchi yetu. Kuleta mabadiliko kwa nchi yetu haiko mazungumzo tu, haiko kusema tu, ni nguvu, na zile nguvu zinatoka hapa Rubaya. Tunabashukuru sana wabiana wenye wanatokaka hapa bako naleta contribution ya kuonekana mwai. Tulifika hapa juu ya kuwapatia pole. Tunawapatia pole ya hizi shida zenye ziliwafikia, lakini na kubalomba tujifunzie pamoja strategy yenye inaweza tusaidia hii shida zenye zilifika hapa zisiongeze tena. Nimeuliza mtu ananiambia mu 2017 hapa chini kuliangukaka tena kilimili katikaka ikaua plus ya 2000 personnes mu 2017. Sasa munaona na shida yenye nabafikia leo. Tunabalomba population mkuwe macho. Kutafuta franga ni mzuri, lakini hauwezi tafuta franga na huna maisha. Cha kwanza ni security yako, cha kwanza ni kuona kama environment yako iko mzuri, ni kuona kama kwenye uko natumikia kuko security. Kama mnaenda chimbula, mkuwe mnaangalia kwanza eske hapa nikechimbura kilima haiwezi anguka. Muko watu wazima, Mungu alibapatiaka akili. Tunabalomba muangalie, mubadilishe mitumikio yenye muko natumika ndani leo. Juu yenye muko nafanya binaleta shida sana. Munaona watu wenye wanapotea hivi, mayatimi nakuwa mingi, ni shida kabambi sana. Tunaomba population muangalie chenye tunaweza saidiana, tujifunzie pamoja. Kuangalia hapa yuru kuko manyumba zenye ziko pembeni nazo, ukiangalia leo mvuli kenyesha kilomita zikata. Population yenye iko pale ihame. Population yenye iko hapa pembeni ya kilima, kwenye kilima ziko na katika ni hapa ingambo ya ni gauche ya hapa batoke pale na droite ya hapa batoke pale. Juu fasi yote kuko danger. Siwe kama ile danger mko na iangalia. Danger mko na iangalia? Ndio. Sasa mbona mko na iangalia na hamutaiepuka? Unapashwa iepuka, mtoke pale, hii danger isiwafikie saa shida zenye zilifikia aba bandugu zetu wenye wanapotea.
Baada ya hapo, Bahati Musanga Erasto alichukua muda wa kuwazuru walioumia wakati wa ajali hiyo, wengi wao wakilazwa katika vituo vya afya vya Rubaya. Kwa moyo wake wa ukarimu na kuwa karibu na raia wake, Bahati Musanga Erasto alihakikisha kwamba atagharamia pesa za matunzo kwa wakongomani hawa. Unazaliwa wapi? Ngambo gani? Na wewe ni Shanje? Pole basi. Nganga faktire yabo ni ngapi? Normalement tunakuwa na facture forfaitaire yenye iko negosie na communauté. Sasa mimi ndio niko na negosie. 70,000 francs. 70,000 francs. Wote au par personne. Hivi ni wangapi? Ni 4. Kwa wengine iko hapa nyuma. Tutailipa basi. Ile faktire yabo sio ndio tutailipa. Basi walipisha. Sio ndio tutailipa. Administrateur zile franga tazipana. Tutazimwachia. Sasa. Ujumbe huo ulijenga mioyo ya wagonjwa hawa, wamoja wakisema kwamba wao ingekuwa vigumu kulipa pesa hizo za matunzo. Kilimo linaangukia na niko mshimo. Unakuwa unafanya nini? Niko nachimba mtini. Ilikuwa siku gani? Ilikuwa juzi Marti. Na uko unasikia namna gani? Maki niko napumua tu kadogo kadogo. Mkichwa zaidi. Veterinary amesema mpaka tulipia vya za hospitali. Manake tunashukuru kwa ile kwanza na kututembelea. Mungu ambariki sana. Eski ungezipata za kulipa hospitali? Hapana, singepata za kulipa hospitali. Walioumia vikali katika ajali hiyo wamehamishwa kufuatilia matunzo katika baadhi ya hospitali kubwa za mji wa Goma hadi pale hali yao ya afya itakuwa vizuri. Hapo hapo raia wa Rubaya na Bihambwe wamepewa gari ya ambulensi kwa kusaidia haraka iwezekanavyo wagonjwa wanaohitaji msaada. Benye habataponea hapa tunataka ita maambulance Goma zibakamate, tubabebe ku mahopitali, chama itabatunzisha. Wazazi wanazalaka wala mtu hapa nakosa binti kwa mfanye operasyon zuri. Hapa hakuna materiele yenye inaweza saidia zile operasyon pitikane mzuri. Tuliona hapa kuko shida. Operasyon ya Rubaya haiko centre de santé moja. Ni operasyon ya Rubaya kwenye kuko mgonjwa mwenye iko na shida ya kwenda Goma wala ya kwenda Kirochi mwenye anagonjwa sana. Ndio maana tuliwapatia ambulance. Gari ya ambulansi itakuwa bakia hapa Rubaya, kama mgonjwa na gonjwa inamubeba kwa hospitali anapata matunzo. Ifahamike kwamba tangu miaka zaidi ya 20 ajali ya aina hizi katika sekta ya uchimbaji wa madini zilirekodiwa siku baada ya siku, ila kwa sasa serikali ya Kivu Kaskazini chini ya uongozi wa chama AFC M23 yafanya juu chini ili kutafuta suluhisho inayodumu kwa shida hiyo.